some kind of, it's a hip figure. Any work that a man can do, a woman can do better. Instead of hiring somebody, some things you can just do them yourself so long as you have the tools. From here, I need to take a wedge. Ukiongezea hiyo alafu ingine maybe there itajaza kule mwisho, si ndio? Tutachukua hii area hivi hivi, angalia, unachukua uso this one. I must take TRE EN EN to add me energy, to power me up so that I can continue. TRE EN EN. TRE EN EN. Kambani, wamama wanafanyanga hii kazi. Ndiyo wanafanya, wanaenda, wana watoto, wanapiga, wanauzia watu mawe. So, I'm also doing it. God help me. God give me the energy to continue. It's not easy, but God help me. So, kazi yetu ni kuchukua tu, tukipanga pale nje. Fundi akikuja kesho, anaendelea kupiga piga, anakoroga kokoto, alafu, anaendelea na kazi. Badala fundi akuja, na waste time hapa, atanapiga mawe. Yeah.
nisaidia yule anajisaidia. Ukiwacha hindi, unapata hata watu wengine wamechukua because wanatafuta hizi. These are rocks. Nyundo sijui ni kilo mbili. Is it enough? Is this good enough? Tukachunga cement mchanga. Asante.